So lakini pia kuhusiana na Faisal Salum Abdalla Fei Toto maestro, Faila Sufi na amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Tulikuwa tunazungumza kwa mfano kulikuwa na rekodi ya ambayo imedumu miaka 10 ya Azam FC kwamba hakuna mshambuliaji amekwenda pale amevuka goli 13 kwa msimu. Sio. Lakini hiyo rekodi ikaja ikavunjwa na Prince Dube. Sawa. Dube season yake ya kwanza ile ya 2021 akafunga bao 14. So Dube alivunja rekodi ambayo imedumu Azam kwa misimu 10. Hakuna mtu ambaye alishia kuvuka goli 13. Lakini rekodi ya Dube ya goli 14 imedumu misimu 3 tu. Ambapo anakuja kuivunja Faisal anafikisha bao 15. So mnaelewa. Na of course pia ukiweka kwenye mizania mazingira ya Faisal alikotoka msimu uliopita, changamoto ambazo amezipitia, sio tunakumbuka iko time ambayo Faisal alikaa nje kabisa ya mpira, sio akawa na international team akiwa anatokea nyumbani. So changamoto zile ambazo amezipitia pale akahamia Azam, sio na performance hii ambayo ameonyesha msimu huu. Of course lazima unampa credit kubwa sana, kwa sababu hapa nao tunazungumza kuhusiana na mchezaji ambaye ana mentality ya hali ya juu sana, kwa sababu sio kila mtu. Unajua watu wengine baada ya Faisal kuwa ameondoka Young Africans kwa sababu bana huyu inawezekana shughuli yake anakwenda kupotea. Yes, unaelewa. Nimesema sana anakwenda kupotea. Hiyo imezungumzwa sana. Hizo kauli zimekopa sana kwamba bana huyu inawezekana shughuli yake imeshia hapa. Sio. Lakini top mentality ya Faisal amekuwa na hii performance ambayo amekuwa nayo season hii. Na discipline hali ya juu. Discipline ya hali ya juu sana. Kumbuka aliyofunga timu yake ya zamani goli kwenye mechi iliyopita hakushangilia. Umeelewa? Ile ni discipline pia ya hali ya juu sana ambayo Faisal ameonyesha, ambayo binafsi mimi ikinitokea hivyo nitashangilia. Yaani kama ikinitokea nacheza dhidi ya timu yangu ya zamani, utashangilia. Ah, mimi nashangilia. Sasa mpaka ufunge. Yaani kama ningekuwa ni mimi sehemu ya Faisal, mimi ningeshangilia kwa sababu kwa wakati huo hiyo ndio timu ambayo inaniweka mjini, inanitunzia familia. Kwa hiyo lazima nishangilie kwa sababu yao. Kwenye kumalizia sasa, if I have to choose, kama nikiambiwa nichague, kwa sasa inavyosimama, mimi nitakwenda kwa ajili ya Faisal kama MVP kwa sasa, mpaka sasa hivi ilivyo. Unless unajua bado ziko mechi nyingi. Bado. Yes, bado ziko mechi. Yanga wana kibarua na Mtibwa eh? Yes. Sasa Mtibwa. Anaanza na Kagera kesho kutwa. Yes. Kagera kwa na shughuli na Kagera na Mtibwa. Hizo ambazo anazo Stefan Msikia anaweza extend Faisal, anaweza extend. Lolote linaweza kutokea. Lakini kwa sasa ambako wametai kwenye kila kitu, mimi advantage nitapeleka kwa Faisal. Sasa okay, so umeshamaliza? Yes, ndipo nitapeleka kwa Faisal kwa sababu nyingi sana. Umeelewa? Of course sababu ya mazingira ya kiushindani. Sawa, uyono Young Africans mazingira yao ya ushindani ni tofauti na Azam. Azam kwa mfano tu kwenye mbio za ubingwa umetoka muda kidogo. Sio? Lakini kwa Young Africans bado mazingira ya kushindania taji. Unaelewa? Bado wako nayo. Yaani Azam umetoka kwenye challenge ya ubingwa. Yes, Azam kwenye mbio za ubingwa ameshatoka. Hapana, kwani bingwa nchi tayari ishapatikana? Ah, sasa hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi kwangu mimi. Yes, hiyo nazungumza kwa sana. Umenishangaza, nimehisi kama bingwa nchi sasa hivi tayari kashe. Hajatangazwa, lakini hiyo nazungumza kwangu mimi kwamba Azam FC kwenye mbio za ubingwa hawapo. Sio. Simba kwenye mbio za ubingwa hawapo. Na kama wote mnakumbuka juzi hapa nilimtangaza Young Africans rasmi, ingawa tunasubiri rasmi taarifa ya bodi, lakini nimeshamtangaza Young Africans kama ni bingwa msimu huu. So to me, yeah, Azam Wilson Uruma Media House. Tumalizie yes. Wilson na sekunde tu hapo kadhaa. Umeelewa. Lakini pia of course nazungumza hizo advantages ambazo Stefan anaweza akazipata ili kuweza kutengeneza hizo namba ambazo uko nazo
kuna advantage ya fan base ukikompare na Azam. So umeelewa, ndio maana ile record ya kufunga goli 13 imedumu misimu 10 kwa sababu ya hizo advantages ambazo zinaweza zikapatikana Young Africans, lakini huwezi kuzipata Azam. So kwangu mimi as inasimama mpaka sasa MVP na Faisal. Kocha Tiga na look nje. Azizi Ki huyu hapa, Faisal Salum huyu hapa. Naam. MVP wako. Anaweza kawa nani? Definitely mimi nitampa Azizi Ki na nisiwe mnafiki kwa sababu kwangu mimi nimewahi kumchambua Azizi Ki kama ndio top talent katika washiriki wote wa ligi kuu Tanzania bara. Sorry mwalimu. Kwani lazima uhitaji hilo neno? Nisiwe Nisiwe mnafiki. Yes, kama leo tena na change ubao ni mtaje msisitizo. Yani kwa sababu alishazungumza hivyo mwanzo, yes. Nikuja kubadilika ndio maana kaanza na yeah, nikasema kwamba kwangu mimi Azizi Ki niliwahi kumtaja katika washiriki kama timu zinasajili wachezaji 30 mara 16 tunazungumza watu 480. Katika watu 480 nani ni top talent? Mimi kwangu atasimama Azizi Ki. Inapokuja kwenye swali hili ambalo ni sehemu unajikuta moja kwa moja kwa sababu ana hodhi nafasi kubwa ya uchezaji bora top talent anakuja kuingia hapa. Hata nikishare mjadala uliopita hapa kwenye nafasi ya Majidi akimtaja Baka na kaka mkuu kiungo mkongwe akasapoti kwamba Baka ni mchezaji mzuri, maana yake Baka ana nafasi ya pili ya kugombea kwa kupitia beki bora. Maana yake kama amewahi kuzungumzwa kwenye MVP akafeli kwenye MVP ana nafasi kubwa kuwa beki bora ambao bado Yanga wanaihodi hii nini tuzo, kwa maana ya kwamba iko na job before ilikuwa Bakari. Yes, Bakari alafu kaja job juzi ilikuwa Nieto alafu job nyuma yake ilikuwa nani wa Simba huyo Inonga yes. Ikaenda kwa job. Maana yake kama Baka anafikiriwa hadi kwenye MVP it seems ile inamstahili kwenda kwenye beki bora. Maoni ya Abdurazak ilikuwa bana mimi namuona Baka na kwangu mimi nitaenda na Azizi Ki. Wilson Roma kwa upande wako? Kwanza we have to appreciate viwango vya hawa wachezaji wote wawili kabisa, the maestro the maestros sawa, maestro midfielders wa ligi yetu sawa, they've done fantastic job, kazi kubwa sana ambayo wamefanya wote, Stefan Azizi Ki na Faisal. So Stefan Azizi Ki so far amehusika kwenye goli 22 ambao ni 39% ya magoli ambayo Young Africans wamefunga msimu huu. Sawa. Ameshafunga goli 15. Anadaiwa na Fiston Kalala Mayele bao moja tu ambaye ndio alikuwa top scorer wa Yanga msimu uliopita. Bao mbili pale. Bao mbili. Alikuwa na 7. So anadaiwa bao mbili. Bado zimebaki mechi 5. Sio? So iko wazi kuna uwezekano akapita rekodi ya Mayele ya msimu uliopita.